Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia. Leo hii najua mtanishangaa wengi, Rukia amekuja nini, niko na boksi kubwa. Najua wengi wenu watauliza leo Rukia niko na nini jamani. Nimepata mzigo wa cooking set, yani vyombo vya non-stick pan, masufuria ambayo utapikia huna shida, chakula hakishiki kabisa chini. Ni tena masufuria yenye kala nzuri, na masufuria haya hayashiki chini kabisa. Yani unapika chakula chako yani hadi raha. Kwa wanaoishi maeneo ya Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni, unaweza kupata vyombo hivi, yani electronic, yani vitu vyote vya kupikia kutoka kwa D Vyombo, D Electronic. Nitaweka nambari yake ya simu pamoja na Instagram account yake ili muweze kujipatia vyombo vya aina yoyote kwa bei nafuu. Na jamani, sijasahau watu wa Kenya, watu wa Uganda na maeneo mengine ya East Africa. D House anadeliver pahali popote ulipo kwa bei nafuu kabisa. Jamani, msikose kupitia page ya D House Vyombo. Sasa jamani, tuanze kufungua mzigo wetu. Ndio mimi hapo Rukia namalizia kufungua cooking set yangu ambayo imekuja na pieces 15. Nitapatia description kidogo ya hii seti. Hii seti material yake ni aluminium, alafu vifuniko vyake kama unavyoona ni vya glasi, na pia masufuria haya unaweza kutumia katika moto wote, ikiwa ni moto wa gasi, umeme, ama pia jiko la mkaa pia ni mzuri. Na ikiwa uko na dishwasher, yani mashine ya kuoshea vyombo, pia unaweza kutumbukiza hapo ndani na masufuria yako yasiharibike. Alafu hiyo rangi jamani, rose gold, yani iko na mvuto, na unaweza pata rangi yoyote katika haya masufuria. So set hii inakuja na masufuria 4 kama unavyoona katika video, pamoja na vifuniko vyake vya glasi. Na vifuniko hivi pia unaweza kutumia katika frying pan. Frying pan zimekuja 2, ndogo na kubwa. Alafu kuna vijiko vitatu. Vijiko hivi, kuna kijiko cha supu, kuna kijiko ambacho unaweza kutumia katika spaghetti ama tambi, na kijiko cha mwisho unaweza kutumia katika mayai ama mikate ya chila. Hivi inakuwa ni rahisi. Alafu pia kuna kuja na hizi coasters 2. Hizi coasters ikiwa utapika mkate ama ikiwa unataka kupika podini, unaweka hapo juu. Hivyo ndivyo coasters zinavyotumiwa. Sijui Kiswahili tunasemaje coasters, lakini hizi 2 hapa, hizi nyeusi, zinaitwa coasters. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtakuwa na maswali yoyote, mnaweza kuniuliza katika social media accounts zangu, kote natumia Rukia Laltia. Msisahau kusubscribe na kunifollow. Nawapenda sana. Kwaherini, bye bye.